Na Jaji Mkuu Martha Koome amesikitishwa na kile alichokitaja kuwa utendakazi mbovu wa mwanakandarasi aliyepewa jukumu la ujenzi wa jengo la kisasa la mahakama mjini Mombasa la thamani ya shilingi ama la mamilioni ya pesa. Koome alisikitika kwamba fedha zilizolipwa mwanakandarasi huyo ni kama zilipotea baada ya ripoti za uchunguzi wa tume ya huduma ya mahakama kutathmini hali ya jengo hilo linalokadiriwa kugharimu shilingi milioni 445. Jengo hilo la ghorofa 4 limejengwa kwenye kipande cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 3.6 mkabala wa jengo la awali la mahakama yaliyojengwa mnamo mwaka 1984. Buildings that can support the delivery of justice to the people. But unfortunately we were let down by the contractor. We have not been able to launch that building or open it officially because it has been found to have structural defects. A team from the Judicial Service Commission Audit Committee visited and filed a report. Issues were raised with the contractor and the contractor ran away from the site. So we have had to engage another contractor.